Ndulu vyako. Ndulu vyako. Mzukuru wangu kesti bwana. Usiete nuyo nyina wako. Ah, nasi hapo ina school. Alipo ina usu wako. Alipo ina ngango. Nanga uzide urute. Yeah, alipo ina. Ndio mpasa ni mwana kazi. Mzukuru wangu mwana kazi. Mama. La vida wewe tebondo. Lumba pa mkhana mzukuru. Mzukuru tu. Atabundula akula atabundula vya maraza vya big vya wanu zukuru tuvi zukuru wangu fist bone vya vila vya vya yuu alina yee nifu ni mfunza mwani fuu pari nzeru nandarama mdasa nchapoja nzeru nandarama chiti mwe atabundulu ndia konsho yu ya yuwe mwa zukuru wangu tikuchepu na kuyo ndarama unga kare nazo kumangati pari ya nzeru mwono paipo ila vila tukuti chiambicha zose ni nzeru Kolo solo mo mbai bwe sankanze. Teti. Oh, pamo. Ize mda, ize school. Nikundu kutabefu kula bila labi. Mza batikuwa anoneo na kalamba kuyo wani. Mwiko mbukira funso kwa ma. Nanzeru kuchoni, nanzeru kuchoti ya. Na funsa kutipa ina lama, nanzeru mga sanchapo jana school. Ah, pa zonse. Chiambicha zonse. Nzeru. Neo. Mzukulu wangu. Musangapo nzeru. Zero. Baibo, yetala wenye, mwe wadabonduru ni mwanzeru. Oh, adabonduru.